ambacho nimewaitia si kingine bali ni kuwajuza kuhusiana na siku kubwa ya tarehe 14 mwezi huu wa pili mwaka 2026. Yes, hii siku haijirudii kwenye mwaka, lakini kile inavyoingia kwenye mwaka inakuwa ya kihistoria kwa namna yake. Na umaana pekee ambao unatokea siku ya 14 Februari duniani kote nasherehekea siku ya wapendanao. Sasa Tanzania tumebarikiwa kusherehekea siku ya wapendanao kwa namna ya kipekee kabisa. Tumebarikiwa kusherehekea siku ya wapendanao in a very stylish way, in a very fancy way, in a experience fulani hivyo ambayo kila mmoja anatakiwa kwamba I embrace ile moment. Na hii si nyingine bali ni Gada Valentine. Ladies and gentlemen, naomba niwatangazie msimu wa pili wa Gada Valentine. Yes, baada ya mafanikio ya msimu wa kwanza ambayo ilifanyika mwaka jana, tulikuwa na wakati mzuri, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Mwaka huu 2026 basi Gada Valentine inakuja kwa mara nyingine tena, ikiwa ni mwendelezo wa yale mazuri ambayo tulianza nayo mwaka 2025. Naam, sasa nimesimama mbele yenu hapa kama founder wa Gada Valentine. Unaweza kujiuliza kwa nini Gada Valentine? Hii ni kwa sababu mimi naitwa Gada what? Gada B. Sasa MC Gada B nimehudumu kusherehesha mapenzi ya watu kwa takriban miaka 15. Kwa hiyo mimi niko nikisherehekea mapenzi ya watu, of course, na mapenzi yangu vile vile, mimi pamoja na mke wangu mpenzi. Sasa nikitoka nyumbani na kwenda kusherehesha mapenzi ya watu wale ambao wanatoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine, nikiwa na maana ya harusi. Sasa baada ya kuhudumu kwa muda wote, baada ya simu nyingi sana kukosa huduma yangu, sawa, basi kuwe na siku ambayo wale ambao walinikosa, wale ambao pengine wanatarajia, wale ambao wanatamani tu kusherehekea mapenzi kama mimi ambao nilikuwa nikisherehesha mapenzi ya watu, tuwe na siku moja ambayo ni siku ya wapendanao. Tukae chini ya paa moja, tusherehekee basi haya mapenzi kwa staili ya aina yake. Ndio maana basi ikaja Gada Valentine na mwisho siku Gada imeanzia pale. Ladies and gentlemen, hii siku haiwezi kupita bila kuwa na mwanamke ama binti ambaye amejaliwa sauti maridhawa. Pengine anaweza kawa ni mgeni kwa baadhi ya wengi, lakini pia wale ambao wamekwisha wahi kukutana na sura yake akiwa anahudumu akishika maiki kama hivi, wao wanaamini kabisa kwamba tuna kitu ambacho ni bora. Ndio maana kwenye Gada Valentine this time tuko na the beautiful, of course, the woman of God lakini pia the very talented Melissa. Huyu hapa tuko naye kwenye msimu huu wa pili, lakini kana kwamba itoshi, tunaye kijana ambaye anaweza kasimama, anaongea tu, yeye haimbi kama wengine. Yeye haimbi, yeye anaongea tu, anavyoongea wewe mbavu zako zinavunjika. Anaitwa Leonardo, amepata udhuru lakini yupo Leonardo. So unajua anakuuliza mimi unanipa saa, unanipa nusu saa, yani nipe muda. Yeye yuko tayari kwa ajili ya crack jokes, tena hususan kwenye masuala ya mapenzi. Msimu wa pili wa Gada Valentine hauwezi kupita bila the king of R&B in Tanzania. Ladies and gentlemen, Ben Paul. Mimi namuita Gada Ben Paul. Yuko hapo. Na watu wanafahamu juzi tu alikuwa na kiwasha kule Zanzibar. Kwa hiyo akasema Gada B, kule unaona nimekiwasha, basi kuna mengi ambayo nimeyahifadhi kwa ajili ya kwenda kuwa siku ya Gada Valentine. Mabibi na mabwana, yupo tajiri ambaye yeye sio tajiri wa pesa, sio tajiri wa majumba, sio tajiri wa magari. Yeye ni tajiri wa mahaba. Kasimu Mganga kutoka Manza Bay, Tanga. Hello. Oya, yuko hapa na anasema Gada B ni muda mrefu hajakaa na kuonekana kwenye pengine hadhira ambayo tunaitegemea kuwepo pale, na amejipanga vyema kwelikweli, na yupo Dar es Salaam, of course, atakapo for the rest ya muda huu mpaka siku ya Gada Valentine. Yeye siku hizi yupo Tanga. Ladies and gentlemen, siku ya Gada Valentine haiwezi kwenda, haiwezi kuisha bila once again. Yes, once again J Melody yuko hapa, ana playlist ya kutosha kabisa, na hatakuwa anafanya playback, no, na wote hao hakuna ambaye atakuwa anafanya playback, la hasha, wote watakuwa wanaperform muziki wa live. Wiki nzima hii wamekuwa wakifanya mazoezi kwa ajili ya kwenda kuburudisha wewe ambao utakuja
pale Mlimani City siku ya tarehe 14 kuenjoy Gara Valentine. As we are coming together, tunapokuja pamoja kusherehekea upendo na kufurahia, ni siku nzuri sana. Sidhani kama ni kitu ambacho mtu anatakiwa kumiss. Even as a single, inawezekana unawaza sina mpenzi. Haihusiani tu na kutokuwa na mpenzi. Ni wewe kuja kujisikia kupendwa, ni wewe kuja kujikumbusha kuhusu jinsi gani ambavyo unatakiwa kujipenda. Gara Valentine is going to be so classic, amazing. Narudia tena, itakuwa ni bongo kama mbele. Kwa hiyo ninapenda kusisitiza wewe ambaye hujakamata tiketi yako, grab your ticket, harakisha, zinaisha faster. Lakini pia nikuhakikishie burudani ambayo utaipata hiyo usiku, ukienda kulala utakuwa unaiota mwezi mzima. So see you at Gara Valentine, and thank you very much. Makofi kama hujaondoka, waambie the way you always love him. And I hope that life treats you kind, and I hope you have all you dream of, and I wish you joy and happiness, but above all this, I wish you love. See you at Gara Valentine. Mimi sio mwongeaji mzuri sana, napenda kuimba, kwa hiyo tukutane kwenye Gara Valentine. Tumefanya mazoezi wiki nzima, mazoezi ya kutosha. Tumejiandaa vizuri. Kama mnavyojua, Dar es Salaam nimekuwa kila nikifanya show nafanya maajabu sana. Mara mwisho tulikuwa Masaki pale, kila mtu aliona kilichotokea. So this time nafikiri itakuwa noma sana. Na nyimbo nyingi za mapenzi, na kwa sababu ni usiku wa mapenzi pia tutazitumia kwa usiku huo. Kwanza kabisa mimi namshukuru sana kaka yangu Gara B kwa kunifanya kuwa sehemu ya shughuli hii adhimu, na mimi na timu yangu, bendi yangu tumejipanga vizuri sana kuwapa show exclusive. Hata kama ulishamuona Ben Paul sehemu nyingine au kwenye tukio lingine, na kuhakikishia kwamba show hii ni tofauti na ni piece moja tu ya show. Kama mnavyoniona mbichi ndo nimefika sasa hivi kutoka Tanga, nimeingia moja kwa moja kwenye press. Kwa hiyo nashukuru kufika salama, lakini kikubwa kwanza nimshukuru Gara B kwa kuniona kuwa natoshea kwenye shughuli yake, na of course natosha kwa sababu hizi ni shughuli zangu, na nafikiri wengi wenu hapa ni mashahidi. Mnajua namna ambavyo nafanya, na mimi nina historia nzuri na hii siku ya Valentine. Toka nimeanza muziki sijawahi kukosa shughuli ya Valentine. Kwa hiyo Gara B alinicheki mapema sana, nafikiri kama mwezi wa kwanza hivi tumezungumza tukafika sehemu ya kuweza kushirikiana. Kwa hivyo nimpongeze pia kwa kuchagua hii cream hapa. Ni timu ambayo kusema ukweli mimi pia natamani isiku ifike ili nione namna ambavyo tutakavyojituma pale. Tiketi zinapatikana wapi? Tiketi zinapatikana kwa application inaitwa B Connect. B Connect. Connect ni ya Kiswahili. KONKIT. Unaona, connect.